Asante sana. Asante na hayo magari yaegeshwe vile inavyofaa. Wananchi wapendwa Wananyuki oye! Wangapi wanakaribisha rais wa tano? Wangapi wanakaribisha baba? Nikisema azimio, nijibu inawezekana. Azimio! Azimio! Nanyuki azimio! Basi weka haya mabango chini ndio tuanze vizuri. Tulikuwa tumepata maombi, hata tukapata nyimbo nzuri za injili. Weka hii mabango ya mbunge chini bwana. Weka hii mabango chini. Wale watu wako nyuma wanataka kuona baba. Asante sana, asante sana. Nikisema azimio, Nanyuki naomba unijibu inawezekana. Azimio! Azimio! Basi bila kupoteza wakati, ili tuende mbio mbio, nimkaribishe gavana mpendwa, Mheshimiwa Nderito Moreidhi, ili aweze kutuelekeza. Wapi vigelegele ya gavana? Asante. Asante Morris, asante. Nanyuki eh! Nanyuki eh! Like ipi eh! Mumefurahi kuona baba na Martha. Mumefurahia? Nionyeshe namna hii kwamba umefurahia, umefurahia. Asanteni sana. Tuko na viongozi chungu tele. Mombasa 1, Ali Hassan Joe is in the house. Junet Mohammed is in the house. PK is in the house. Suleiman Shaban is in the house. Mheshimiwa Daktari Mukisa Kitu is in the house. Nazota tuko hapa. Mheshimiwa Kapara is in the house. Mheshimiwa Sara Korera is in the house. DJ Mwaneki is in the house. Mheshimiwa Soita Mwangi is in the house. Mheshimiwa Wamboi Nderitwa is in the house. Mheshimiwa Getonga is in the house. First Lady is in the house. Murembo pia kwa... Hello? Hello? Simu nisalimia namna hii tafadhali. Now, naomba wale ambao muna simama viti, yani MCS, could you be upstanding ni watabue majina tafadhali. Naomba muje hapa ni watambulishe majina tu. Sorry, hamutapata nafasi ya kuongea kwa sababu masaa imekuwa imeharibika. Nitawataja majina tu. Kaka ndiye huyu. Makofi ya kaka. Asanti sana. Esther ndiye huyu. Anataka MCA hapa.
Huyu ni Maroga, anapata MCA uko umande. Asanti sana. Hey, muzee ya kazi, kutoka Segera, Bwana Charubo Kaparo. Asanti sana. Huyu ni mtenda kazi, anaitwa Mheshimiwa Patricia, asanti sana. Huyu, etagwa Michael Kenya, wavingizo makofi yake tafadhali. Huyu, Repaira MCM Kogodo West, asanti sana. Rose Moirodia, huyu makofi yake. Sheikh Adan Abdillahi, asanti sana. Mwenyeji wa hapa, sema jina lako mwenyewe. Wana Nanyuki ya mjambo. Tumukaribiche baba kwa changwe na vigeregele. Asante sana. Asanti, huyu anaitwa Bwana Kimondo, MCA wa hapa Nanyuki. Tuendele tusiendele. Naomba wajumbe, members of parliament, please. Ata daktari Isa, karibia hapa. Ingawaje wewe ni senator, ngoja tutulia, daktari Isa. Members of parliament, naomba nitambue kwamba mama yetu Helen Kurutu ako hapa. Makofi ya Helen tafadhali. Asanti sana. Wabunge, please, kujeni haraka haraka. Please. Just say your name, please. Simon Kengori Gachagua, ODM candidate. ODM! ODM! And I keep your list. Asante sana. Antonio Rokwara, Jubilee, I keep your list. Asante. Nikisema Azimio unasema inawezekana. Azimio? Baba hajasikia hiyo. Azimio? Inawezekana. Bado hajasikia. Azimio? Inawezekana. Uchaguzi ikitishwa leo, nani atakuwa rais wa Kenya? Raila Amolo Odinga. Wakiwa na madha? Karua. Wakare. Uchaguzi ikitishwa leo, nani atakuwa gavana wenu? Derito? Murai. Uchaguzi ikitishwa sahi, nani atakuwa MP wenu? Antone Rokwaro. Asanti sana. Watu wananjuki yeye pale Laikipia West, tunasema raisi wetu watano ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Nanduru ya mama oye. Oye. Asanti sana. Sasa mama wanguvu, mjumbe wetu Laikipia North, Mheshimiwa Nyokafi, Todone Mokafi. Karibu sana. Nanyuki oye. Kina mama hai. Hai. Kina mama oye. Nikisema rambe munasema baba. Nikisema ya pili munasema mama. Arambe. Baba. Arambe. Mama. Nikisema Azimio munasema inawezekana. Azimio. Inawezekana. Azimio. Inawezekana. Mawili tu. Si mumesikia majina? Sara Lekorere, AKA Nyokavi, Tododemo Kafi, Koreke Oria. Asanteni. Nataka kuambia baba. Baba, asante sana kwa kuheshimu kina mama. Kina mama wale mko hapa, baba ametuheshimu, na mimi naomba wale jamaa wazoee kuheshimu kina mama. Nataka kuomba watu wananyuki, wakati tunashagua baba, tumpatie askari wa kutosha. Mimi ni mfugaji, na kuna jamaa tunataka kufinya ile sehemu nyeti. Tuko pamoja? Na lazima tuwafinye. Baba, hawa vijana wako hapa, wameshindwa kuoa kwa sababu bei ya unga ilikuwa kubwa kuliko bei ya sufuria. Lakini baba amesema akiingia, bei ya unga itashuka,
pesa itatoka kwa ufisadi, itakuja kwa mfuko. Nikisema rarua, unasema ufisadi. Rarua! Ufisadi! Rarua! Ufisadi! Wako hapa watu wa kurarua ufisadi. Gayamo radhime. Asanti sana. Naomba viongozi wa Senate, tafadhali. Senators, akiwemo Senator wa Isholo, Daktari Isa, karibuni hapa tafadhali. Tuanze na Daktari Isa. Yeah. Mimi naitwa Dr. Abdi Isa, ni senator huko Isiolo. Baba, inawezekana? Ndio. Martha Karua, Arambe, inawezekana? Azimio. Asante sana. Thank you very much Dr. Isa. Mheshimiwa Thoita Mwangi, tafadhali. Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni tena, asanteni zaidi, asanteni tena. Wakazi na wenyeji wa hapa Nanyuki, huyu aliye mbele yenu sie mwingine ni yule atakaye kuwa senator wenu ambaye mtamchagua. Na washukuru sana sana kwa imani, kwa imani yenu. Nataka kuambia, nataka niwahakikishie ndugu zangu, kwa imani mlionayo kwangu mimi, nimeamua nitawachagua. Asanteni kwa kunikumbuka na kwa nikuwa kuamua na kwa nipa imani kwamba mimi ndio nitakuwa kiongozi senator wenu. Asanteni kwa imani na asanteni kwa kumkaribisha baba na mama ambao ndio watakaokuwa rais na mdogo wake baada ya uchaguzi huu. Asanteni sana ndugu zangu. Wacheni kelele. Asanteni sana. Asanteni. Mimi niko kwenye box. Mimi ni mmoja wa wale ambao wameidhinishwa na tume ya ABC kusimama. Kura ziko hapa. Asanteni, asanteni tena. Asanteni. Asanteni watu wa Nanyuki. Uko mliko. Asanteni sana. Mimi thank you. Thank you. Asanteni. Asanteni. Asanti, asanti sana. Thank you, thank you, thank you very much indeed. Asanti. Aya, tulia, tulia. Atrele, Nanyuki. Atulia kwanza. Namweke bango chini. Aya, maina jenga, kuja hapa. Hey, Nanyuki hae. Tulia kidogo, tulia kidogo, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Nanyuki hae. Tulieni tafadhali. Uko salama? Mnaendelea vizuri? Siku ya leo tumekuja na baba. Na baba ni rais wangapi? Baba ni rais wangapi? Sema baba rais wa tano. Baba ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, wakiwa na naibu wake Mheshimiwa Martha Karua. Tumekuja hapa katika kipindi za shalala salama kuhakikisha ya kwamba kura zote zitaingia kwenye mfuko wa baba. Muliona juzi tulikuja hapa tukapatia title wale ambao walikuwa wa kijiji. Tutahakikisha wale ambao wajabata mataito watapata mataito na kazi iende mbele. Kwa wafugaji, baba atalinda sehemu zote, ahakikishe ya kwamba mambo iko salama. Tunasema tunajenga Laikipia na jenga na itakuwa salama. Wapi kura ya baba? Wapi kura ya baba? Wapi kura ya baba? Wapi kura ya baba? DJ. Nataka niwatambue viongozi wafuatao. Mheshimiwa Getonga Kafugi, Mheshimiwa John Mwaneki. Msimame tafadhali. Mheshimiwa Mike Waigwa, msimame, kujeni hapa tafadhali. Please, please. Kwa, sema jina, sema jina. Aya, Nanyuki oye! Nanyuki oye! Mukumbuke tarehe 9 ne kumera kumera vo baba na mama. Kura ni ya baba. Asante sana Mheshimiwa John Mwaneki, Mheshimiwa Mike Waigwa. Nanyuki oye!
Muko salama. Nikisema nderito mnasema tano tena. Nderito muraidhi? Nderito muraidhi? Tano tena. Asanti sana. Mheshimiwa Kitonga Kafugi. Tafadhali just say hi. Say hi. Say hi. Wananyuki hoi. Wapi kula baba? Kula baba. Asanteni sana. Ashioleng, ashioleng. Nataka Mheshimiwa Wamboi na mwenzako kujeni hapa. Tafadhali. Please come. Half a minute. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi watachagua baba na mada mikono juu? Asanteni sana. Nina mambo mawili nataka kuwaelezea. Nyamazeni kwanza niwaelezee hayo mambo mawili. Ya kwanza ni ya kwamba tutaombea baba Mungu ili apite saa 4 asubuhi wakiwa na mada. Tutamuombea mikono juu ambao wataombea baba na mada. Asanteni sana. Ya pili, lazima mchagulie baba na mada watu ambao watafanya kazi na yeye. Na mmoja wake ni Virginia Wamboi Nderitu kwa kiti cha wamama, woman representative na chama cha Jubilee. Mtanichagua nisaidi wa baba awe na watu wa kutuma hapa mashinani. Mnionyesheni kama mtanichagua. Asanteni sana. Mubarikiwe. Nanyuki oye tena. Nanyuki oye tena. Aya ndo huyu mimi tena siku mara ingine. Jina yangu ni Teresa Nyagodi wa Rotere. Niko hapa, I am the voice of the voiceless. Mimi ndiye ninajua mashine ya wale ambao wako mashinani. Mimi nimetembea huko, nimetembea na vijana wa streets. Nimetembea na watu wa mama kule vijijini huko majengo nimeenda. Liki ndani nimefika. Ninajua mashida ambazo zinaendelea hapa Laikipia. Asante. Na niko tayari kabisa kuwatetea nyinyi. Niko tayari kuambia baba kuwahusu, kuhusu mashida ambazo tunapitia. Jina yangu ni Teresa Nyagoje wa Rotere. Na ninawaomba kwa hisani. Na waomba mnishikilie. Na mimi sitawaachilia. Asante sana. Mnishikilie, sitawaachilia. Asante. Mnipatie kura zenu. Thank you. Asanteni sana. Thank you, thank you, thank you. Half a minute please. Asante sana. Vijana hoe. Nyanyuki hoe. Mimi kwa majina ni Jane Wajiro wa Mae. Niko na usawa pate. Ni sisi wajukuu wa baba na mama. Tunasema ngobe na 6,000 kwa kila boma. Ama ni aje watu wa Laikipia? Shukrani. Asanteni sana. Asanti, asanti. Sasa nataka niwite viongozi ambao wameandamana na baba. Na nianze na mzee wa hapa kwetu. Mzee Kaparo tafadhali. Joho anakuja. Namuita sasa hivi. Amjambo. Amjambo tena. Oda. Oda ulo. Mambo mawili tu. Ya kwanza, kama mzee wa boma hii, na waambieni viongozi wote wa kisiasa nimefanya nao kazi. Na nawaambieni leo, kati ya wale wanatafuta kuwaongoza, hakuna moja yao ambayo anaweza kushinda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Anaweza kushinda nani? Raila Odinga. Alafu huyu mama, mother, namjua sana. Wote wawili nilikuwa speaker wao. Na nataka kuwaelezeni watu wa Laikipia. Hawa ni watu wako na huruma na watu. Hawa ni watu ambao hawaibi mali ya watu. Hawa na waambieni mikononi mwao mtakuwa salama. Tupatie kura nani? Wacha bube. We, hero, hero, wacha, hero. We, wacha, wacha. Tupatie kura nani? Sijasikia. Tupatie kura nani? Tupatie kura nani? Tupatie kura nani? Mungu awabariki. Asanti, asanti, Ashioleng.
Ya, ndio, tunaenda kwa Joho. Ngoja kidogo. Ati nani? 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 Joho, wanasema wasa... Aha. Aya, kuja, kuja. Pass out. Can't grab jokes. Kenyan boy. Going down. DJ, DJ. Nitamualika Junet atuitia viongozi wengine wote. Mambo mbili. Watu wa Laikipia. Hello. Hello. Mambo mbili ambaye tunamuuliza kwa unyenyekevu sisi watu wa Laikipia, tunamuuliza rais wa tano mtarajiwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuna yule, yule captain wa uporaji ambaye alikuja hapa. Kuna shamba ya serikali pale inaitwa ADC Mutara. Na hiyo shamba ndio ilikuwa inasaidia sisi sote wafugaji. Mujamaa yule anaitwa nani? Anaitwa nani? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Yule, yule captain wa uporaji akaja akajikatia shamba lile ekari 1016. Na sisi wafugaji tunaumia. Sisi watu wa Laikipia tunaumia. Kwa hivyo Mheshimiwa President wa tano, ukikalia kiti, ukiapishwa tu, tunaomba tafadhali shamba letu la kusaidia wafugaji irudishiwe wananchi wa Laikipia. Ati mulisema mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Anayejali maslahi ya Wakenya ni nani? Ni nani? Rais wa tano wa jamhuri ni nani? Rais wa tano wa jamhuri ni nani? Deputy President wake ni nani? Ni nani? By the way, governor wa Laikipia, tunachagua nani? Tunachagua nani? Ashi Oleng, Junet Mohamed, karibu hapa. Aya, Nanyuki oye! Sasa naomba tuwache vuvuzela. Naomba sasa tuwache vuvuzela, tuweke mabango chini. Sasa wale watu ya Nanyuki wote wameongea. Sasa tunataka wageni kutoka nje waongee. Tuwache vuvuzela. Tuwache vuvuzela kabisa na hiyo. Nanyuki oye! Laikipia oye! Laikipia oye! Wangapi wamefurahi kuona baba hapa nione kwa mkono? Naomba tuwache vuvuzela. Sasa jambo la kwanza nataka nialike wageni. Lakini kabla ya hiyo, watu ya Nanyuki, jana muliona ile aibu ilifanyika? Muliona vile aibu imefanyika jana? Jamaa ameenda kwa debate, ameshindwa kuongelesha wa Kenya. Jamaa ameshindwa kutaja record yake hata moja ya miaka 9 kama naibu wa rais. Wale watu ya media wameuliza, "Eh, umefanya nini kwa uchumi?" Hakuna kitu. Umefanya nini kwa governance? Hakuna kitu. Umefanya nini kwa hii? Hakuna kitu. Hiyo ni aibu, si aibu? Hiyo ni aibu, si aibu? Jana wa Kenya waliona aibu kubwa sana. Wamekuja kugundua mtu ambaye hana rekodi yoyote. Rekodi yake ni ufisadi na kunyang'anya watu mashamba peke yake. Jana ilikuwa siku nzuri sana kwa Wakenya. Wakenya wamegundua jana ni nani huyu mtu ambaye anataka kuwa rais yao tarehe 9. Kwa sababu watu ya media wameuliza hii maswali yote, ameshindwa kujibu hata moja. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili, huyu jamaa amenyakua mashamba Kenya yote. Hapa Laikipia shamba 1015, eka 1015 hapa inaitwa nini? Mutara Farm. Imeenda namna hiyo tu. Ni shamba ambayo ilikuwa ya Agricultural Development Corporation. Ilikuwa pahali ya kuzalisha ng'ombe ili watu ya hapa Laikipia waende wakanunue ng'ombe huko. Sasa yeye ndio anazalisha ng'ombe zake pale peke yake. Hiyo ni aibu, sio aibu? Na pahali amenyakua shamba sio hapa Laikipia peke yake. Huko Taita Taveta
amenyakua sheka shamba 2000 eka 2500 ya watu wa Taita Taveta. Huko Narok amenyakua shamba ya yule former vice president Murumbi eka 1200. Huko Narok tena pale inaitwa Lulunga amenyakua shamba. Mau Forest amenyakua shamba. Sijui Nairobi pale ya kupeleka kinyesi, pale ya kupeleka wale choo ya watu huko Dandora sewage amenyakua eka 2000. Juzi ndio serikali imechukua. Hiyo ni aibu, sio aibu? Sasa mtu anaongea juu ya state capture. Kama hiyo sio state capture, hiyo ni nini? Kama umenyakua shamba zaidi ya eka 1100, hiyo sio state capture, ama sio state capture? Huyo ndio inafaa chunguzwe. Ya mwisho, jana nimesikia anasema ati Raila aje hapa aambie watu maana ya tibi mnatia lala. Maana yake wacha niambie nikiwa hapa Nanyuki. TB ni kupambana na ufisadi, na tiara la ni kuweka yeye kwa jela baada ya tarehe 9. Hii ndio maana ya TB na tiara la. Mmepata hiyo? Maana ya TB ni kupambana na nini? Na tiara la baada ya tarehe 9 ni tiara la ndani ya jela. Hiyo ndio maana ya TB na tiara Nanyuki TB. Nanyuki tiara la. Basi ndio hiyo. Sasa nataka kualika mheshimiwa Suleiman Chabal dakika moja. Huyu anatoka Mombasa, alikuwa anataka kuwa governor ya Mombasa lakini ameamua atembee na baba aende ili asaidie sisi tujenge tutengeneze serikali. Nanyuki hoe! Nanyuki hoe! Mimi naitwa Chabal, natoka Mombasa. Na watu wa Mombasa tuko na shida kama hapa za Laikipia. Vijana wetu hawana kazi, hakuna maji, na shida nyingi sana. Lakini sisi tunataka suluhisho. Tunataka rais ambaye ataleta suluhisho. Hatutaki story nyingi. Sasa kama hawa jamaa wameshindwa na hii kazi, jana mimi nasikia Ruto analalamika na lialia sana. Lakini mukikumbuka historia, Murumbi alipokosana na Kenyatta aliresign. Jaramogi alipokosana na Kenyatta aliresign. Mwai Kibaki alipokosana na Nyayo aliresign. Si ni kweli hiyo? Huyu jamaa anakula chakula, anakula mshahara, anakaa kwa office, kisha nalalamika kwa yeye hakuhusika na hii serikali. Alikuwa anafanya nini anachukua mshahara yetu miaka 10? Anafanya nini miaka 10 kwa office? My friend, lazima ubebe msalaba wako. Kama umeshindwa, umeshindwa. In the name of God, chukua pension yako, urudi Sagoi, uache mzee endelee na kazi. Aye. Nani hapa nione mkono wa baba hapa, nione mkono wa baba. Asante sana. Asanteni sana, mbarikiwe. Asante mheshimiwa. Haya, anayefuata ni Daktari Mukhiza Kitui, yuko hapa. Huyu ni mkombozi ambaye alipigania ukombozi wa pili wa nchi yetu, kulete multi-party democracy. Wana Nanyuki mjambo. Mimi yangu atakuwa mawili matatu. La kwanza kuwashukuru nyinyi kwa kumchagua governor wa Kenya wa kwanza katika Kenya kudhibitisha uwezekano wa county kukopa pesa kwa sababu ya sound management. Hakuna county nyingine Kenya imefaulu hapo. Jambo la pili, mimi niliona debate yake Ruto jana. Kuna kitu kimoja alisema cha ukweli. Enough is enough. Ukisikia mtu hawezi kusema kwa nini Galana Ulalu inakaribia kumalizika na damu ya kwao, yeye alipeleka pesa Italia haijaanza. Kosa ni kwamba enough is enough. Ukiona Ruto akidai kwamba Wapokoti wakiwa wa Samburu, wakiwa wa Turkana, wakiwa wa Marakwet ni kwa sababu serikali inachukia Ruto, mwambie enough is enough. Ukiona Ruto hajazoea kumheshimu Mama Martha Karua, the next deputy president of Kenya, mwambie uzembe wake umeisha, enough is enough. Kule kwetu tukiona Ruto tunamweleza, I look at the kind of company that Raila keeps. Viongozi wa heshima,
Sijui kama nyinyi mnaweza kugombea Martha Karua na Rigathi. Sasa tunauliza Ruto, ukiona hii timu Raila, tuonyeshe ni nani rafiki zako. Tunamjibu hivi. Naliuliza Samoei Ruto rafiki zake akina nani, alipotaja majina yao ilikuwa aibu kubwa, mbele yake Rigathi Gachagua, nyuma yake kijana Sudi, Ruto katikati Wetangula upande na Katiti Mazi kanashangilia. Haya, asante sana, asante sana. Sasa nataka kualika Mheshimiwa Peter Kenneth, yuko hapa. Nanyuki oe! Nanyuki oe! Nione mkono wa jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Murega. Murega pio. Niwaambie hivi. Jana mimi nilijaribu kuona sera yule jamaa mwingine yako naye, ati ile sera moja aliongea throughout ni ya kupiga Uhuru Muigai Kenyatta. Ati akiongea anasema amefungiwa na Uhuru. Yeye anamenyana na Raila, si Uhuru. Let him face Raila squarely if he's man enough. Agerie. Huyu si ule anatisha atapiga makofi. Hata ule alitisha atapiga makofi na ugire agerie ahinywa hare ya hake. Twehamwe. Twehamwe. Lakini mimi najua baba ako na sera na atasema. Ameongea juu ya vile atapambana na magonjwa, atasema. Vile atapambana na umaskini, atasema. Vile tutapambana na ujinga, atasema. Mimi nimesema huyu jamaa wa chama cha udaku ako na maongo mingi sana na ni mtu kigeugeu. Jana alisema kwa mjadala ati ile ushuru inakuwa charge kwa mafuta ni ushuru mara 16. Ukweli ya mambo, it is 9 form of taxes. Ya pili, uongo ya pili aliyotoa jana, na nataka tuelewane, muhusika mkuu wake ni bwana Duale. Duale ndiye alileta motion bunge ya kutoa deni kutoka huko ilikuwa mpaka trillion 8. Duale ndiye alileta nini? Na hawa ndio walitumia hizo pesa, hawa ndio state capture, yeye ndio muhusika mkuu wa state capture. Ya mwisho, katoto warane adwa itonegeza todhomi dhanie. Neguwa, tuwalia shararoko, alisema baba ni project. Goja, alisema baba ni project. 1997 baba alismama, ndio. 2002 baba alisema Kibaki. 2007 Ruto alikuwa kwa wingi ya baba, baba akismama. 2013 baba alikuwa pale. 2017 baba alikuwa pale. Kijana kama huyo hata ni mdogo kuniliko kutukana baba ati ni project. Si baba ni project yenu? Hebu onyesheni ni project yenu. Huyu ni mzee amesimama kivyake peke yake kutatua shida ya Kenya. Na tarehe 9 watu ya Nanyuki, tarehe 9 mundu kwa mundu, kura yote tumpatie Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki. Haya, sasa nataka kualika mkubwa ya wafanyikazi ya Kenya. Anaitwa baba Papa Francis Atwoli. Watu wananyuki hapo. Mupo. Amjambo. Mko wazima? Mko wa Brusela, weka chini mapango, weka chini watu wanasindio. Msijifanye kama wale wengine. Wale wengine ni washenzi sana. Unasikia? Nyinyi ni wangwana. Na nyinyi
mlifanya tufike hapa. Na nyinyi mumeamua. Na mimi ningelipendelea wale watu wa runinga mweke live pale William Samoei Ruto yuko haone hii umati. Akiona hii umati na pia watu wa Sugoi waone hii umati. Kwa ajili nimeshawaambia tayari tarehe 9 mwezi wa 8 mshindi katika hiki kinyang'anyiro ni Raila Amolo Odinga. Na watu wa Sugoi wakate miti kwa ajili Ruto atajinjonga. Zile pesa zote aliiba na zile pesa zote amepeana sitaenda bure. Mimi nataka kusema kwa ufupi hivi. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Nilisikia wengine wasaidizi wa Ruto wanasema kwa nini atuoni yuko katika siasa. Nyinyi msipokuwa na yule kiongozi katika nchi hii atakayetengeneza ajira, atakayesimamisha mambo ya rushwa na ufisadi, uchumi wa Kenya hautaendelea na hakuna mwekezaji ama mtu wa rasilimali atakayeleta katika nchi ya Kenya. Na watu hawatapata ajira. Na wale wanaofanya kazi nyongeza zao za mishahara hazitaenda juu. Kazi ya vibarua itakuwa ni kila siku kwa ajili ya uongozi mbaya. Ni juu ya viongozi wa wafanyikazi, juu ya vyama vya wafanyikazi ulimwengu mzima kuungana na wanasiasa kuleta serikali mzuri. Ndio kwa sababu niko hapa. Serikali mbaya na siasa mbaya ni maisha mbaya. Na mimi namjua William Samoei Ruto. Mwaka 2014 niliambia wa Kenya huyo hata kuwa rais wa Kenya. Mimi namwambia saa hii mtu wa UDA ambaye ametumwa yuko hapa asiharibu kura yake. Ajua ya kwamba William Samoei Ruto haumtasikia yeye akitangazwa kwa runinga yako ama kwa redio yako kama kiongozi wa Kenya. Yeye ni mwizi. Na mimi nataka kuambia hivi mara ya mwisho, mnasikia? Tarehe 9 mwezi wa 8 muamuke kwa wingi kura zenu mpatie Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akiandamana na mama wetu Martha Karua. Martha Karua, hawa ndio watasaidia nyinyi, sio Ruto. Hawa ndio wataokoa nyinyi kwa umaskini. Hawa ndio watatoa nyinyi chini. Wao mnaleta huyo Ruto, hawa ndio watabadilisha nchi. Mungu awasaidie. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Sasa nataka kumwalika gavana wa Mombasa, anaitwa Hassan Ali Joho, gavana 001. Masa what? Kenyan boy. Yani toto kiboko. Yani toto kiboko. Yani toto kiboko. Like ipi ya mambo? Muko ngangari. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Mimi jambo la kwanza nataka kusema hapa, nimesikia gavana wenu akisema ati kuna mtu amechukua shamba ya ADC. Mimi nataka kuambia namna hii, Raila Odinga, Mungu akijalia atakuwa rais. Na yeye amesema nikiwa rais mimi nitakuwa waziri wa mashamba. Nataka kutangaza hapa Laikipia, mchana watu waelewe, mtu yoyote aliyoko kokote awe na cheo chochote ambaye ameiba shamba ya mwananchi, chuma chako kimotoni, my friend. Tumeelewana? Shamba ya mwananchi tarudi kwa nani? Kwa mwananchi. Tumekubaliana paka hapo. Mimi nataka niseme kitu kimoja muhimu sana. And I want to address huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wewe William Ruto unakosa heshima, unaita baba project. Kwani wewe ni mjinga kiasi gani wewe? Ukiangalia baba anaweza kuwa project. Ukiangalia Martha Karua anaweza kuwa project. Nataka niwaambie wananchi wa Laikipia, ile kitu William Ruto ameshindia baba na Martha ni mambo ya uwizi wa mahindi,
uwizi wa fertilizer, uwizi wa mashamba, pesa ya ufisadi na kuiba bibi za watu. Tumeelewana paka hapo? Ama nirudie? Ile kitu William Ruto ameshinda Martha Karua na Raila Odinga ni mambo ya uwizi wa mahindi, uwizi wa fertilizer, uwizi wa mashamba, uwizi wa pesa ya wananchi, pesa ya ufisadi na kuiba bibi za watu. Tumeelewana paka hapo? Mimi nataka niwaambie na tuelewane watu wa Laikipia. Nataka niwaambie tuelewane. Mimi nimeangalia William Ruto jana kwa runinga. Akiongea akishindana na yeye mwenyewe. Wewe unashindana na wewe mwenyewe pia unjishinda. Umeelewa hiyo? Yaani wewe unakimbia peke yako na pia unashindwa. Tumeelewana paka hapo? Nataka niwaulize swali moja. William Ruto amekuwa naibu rais kuanzia mwaka gani? Mnajua kwa hesabu nyinyi? Mnajua kwa hesabu? So tuhesabu pamoja. William Ruto amekuwa naibu rais kuanzia mwaka wa 2013, 2014, 20 and William Ruto, you come to Laikipia with a wheelbarrow, my friend. Kwenda zako. Akwende. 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 La mwisho na la muhimu nataka niwaambie, watu wafungue macho. Haiwezekani. And I want to say this here very clearly so it is understood. Kama umeshindwa kufanya kuanzia mwaka wa 2013 paka mwaka wa 2022, hauwezi kufanya 2022 kuenda mbele. Haiwezekani. Nataka niulize watu wa Laikipia, 2013 hakukuwa na bodaboda hapa? Hakukuwa na mamboga hapa? Hakukuwa na vijana hapa? William Ruto alifanya kitu? Kuna kitu alifanya? Aliiba mashamba. Aliiba nini? Akaiba nini? Mahindi. Akaiba fertilizer. Akaiba pesa ya vijana na wakina mama, sivyo? So nataka niwaambie watu wa Laikipia, ikifika tarehe 9 safari hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, rais wa tano atakuwa Raila Amolo. Mungu awabariki. Haya, Laikipia oye! Laikipia, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba ametetea wa Kenya. Nani ametetea wa Kenya? Nani ametetea wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta katiba mpya? Nani ameleta multiparty? Niseme nisiseme? Nani ameiba mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Ya mwisho, mimi nataka kuuliza nyinyi, mtu ambaye anataka kuongoza Kenya kama rais wa jamhuri wa Kenya, anaweza chukua Rigathi Gachagua kama running mate yake? Anaweza chukua Rigathi Gachagua kama running mate? Hiyo si ni aibu? Unajua kuna naibu wa rais na kuna aibu wa rais. Rigathi ni aibu wa rais ama ni naibu wa rais? Aibu wa rais ama? Sasa nataka kualika naibu wa rais wa Kenya, Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Martha Wangari Karua. Laikipia oye! Hamjambo. Asanteni, naona mkutano umepamba, mmekuja kwa wingi. Nataka kuwahakikishia, kwanza niombe kwa heshima, kwa unyenyekevu, mabango tuweke chini, wale wako nyuma yako pia waweze kuniona. Tafadhali, tushaona ni nani una support, weka chini mwenzako aweze kuniona. Sasa nataka kuwahakikishia usaidizi uko njiani. Tunajua Wakenya wanateseka. Wamekosa huduma ya matibabu vilivyo. Wengi pia wanalala njaa
hawapati chakula ya kutosha sababu gharama ya maisha iko juu na ajira hakuna. Tunajua mnateseka, wengi hawawezi lipa fees ya watoto wao. Biashara imeenda chini na hakuna njia ya mikopo kwa biashara dogo dogo na hata kwa kilimo. Na kuhakikishia serikali ya Raila Amolo Odinga iko njiani kukusaidia. Tunajua hapa, kijana weka hiyo bango chini tafadhali, weka chini. Serikali ya Raila Amolo Odinga inaelewa watu wa Laikipia ni wakulima, wafugaji na watu wa biashara. Hiyo ni mambo tumetilia maanani na usaidizi uko njiani. Watu wa biashara dogo dogo, baba atawaelezea, tuko na mpango wa pesa ya ambayo haina gharama ya juu ndivyo nyote muweze kuinua biashara zenu. Tuko mpango wa kuleta gharama ya maisha chini. Ako na mpango wa huduma za afya, masomo na kadhalika, na zote baba ataelezea. Mukituona muone timu ya kuokoa wa Kenya, timu ya wazalendo. Ukiangalia wale walipigania ukombozi wa pili pamoja na baba, wengi wao wako hapa na wako kwa timu ya baba. Watu watakumbuka Mkisha Kitui, watakumbuka mtu kama mimi na wengine wengi, wote wako kwa timu ya baba. Wachapakazi wale washafanya kazi mahali wamepewa, wako na baba. Na tukisema, ukisikia Junet akiuliza mwizi ni nani na mnajibu, mnafikiria ni mchezo. Wacha nikuelezee, mimi ni mwanasheria. Mara kadhaa wapizani wetu wamepelekwa kotini kwa wizi. Huyo mkubwa alipelekwa kotini kwa kujenga hoteli kwa ploti ya serikali. Kesi ikakatwa na wengine mnajua. Koti ikasema plot ni ya serikali, umenyakua kinguvu. Tafadhali hiyo bubusela, wacha watu wasikie hii maneno. Hii ni ushahidi. Plot ni ya serikali, lipa ile inatakiwa kulipa commercial rate au bomoe. Hajalipa, hoteli ingali iko, na badala ya kulipa alienda kujaribu kunyang'anya watoto wa shule kiwanja yao aweke parking ya hoteli. Akafanya watoto wapigwe na tear gas. Ya pili, akapelekwa kotini na jirani wake baada ya ile msukasuko wa 207. Jirani Muteshi akaenda kotini kusema shamba yangu imeibiwa, imenyakuliwa kinguvu. Koti ikampata na hatia, akaambiwa rudisha shamba ya Muteshi na umulipe milioni ngapi. Hajaelezea wa Kenya kama Muteshi akifa alikuwa amepata mali yake, lakini inajulikana Muteshi hakurudi kwa shamba yake mpaka kifo chake. Mambo ya tatu, iko kampuni ya mafuta inaitwa Kenya Pipeline. Akapelekwa kotini nikiwa mbunge, nilikuwa nisha resign na tulikuwa tushapata katiba mpya. Akapelekwa kotini akiwa waziri wa agriculture kwa sababu ya kupora mali ya Kenya Pipeline. Alifanya anawauzia shamba, shamba ikagunduliwa ni msito wa Gong. Pesa amelipwa milioni zaidi ya 200. Akiwa waziri akapiga transfer wa shahidi moja, akaenda Amerika, kesi ikakosa kufaulu. Lakini bado pesa ya serikali anakalia, hajarudisha. Kama kesi imefail na uko na pesa yetu na unataka kutuongoza, siweke milioni 200 kwa mesa kwanza. Munafikiria wananchi wakijibu mwizi ni nani, iko mchezo. Hiyo na mengine mengi, ndugu zangu. Ujue mwenye kukupora hawezi kukuokoa. Wale wataokoa uchumi wa Kenya, wale wataokoa maendeleo, sio wengine, ni timu Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema kitu kimoja.
nikiwa mbunge backbencher, nilikuwa nishaji usuru kwa serikali. Ni mimi niliuliza speaker. Nikamuuliza, na alikuwa ni speaker Marende, kwa nini huyu jamaa angali kwa serikali na tumepitisha katiba mpya inasema lazima wenye serikali wawe safi. Bunge ikakubaliana na mimi, na baba akiwa prime minister akamuoa kutoka madaraka ya minister. Musifikirie tukisema iko kasoro ni mchezo. Na ndio baba jana akasema hawezi fanya debate na mtu wa aina hiyo. Mtu ataendelea kudanganya, hata hakuna aibu kwa Wakenya, hata mambo inajulikana unakanusha. Aambiwe heshima si utumwa. Amefundishwa siasa na baba tangu mwaka wa 2005 walipokuwa kwa ile referendum ilianguka wakaiangusha wakiwa chungwa, alikuwa mwanafunzi wa baba. Na hakufusu siasa kabisa, sababu kama angefusu angeelewa heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Huwezi ukaenda ukitusi kila mtu, wale mnafanya kazi nao, mdosi wako na mdosi wake ni president. Kama unataka kuwa president, usipomheshimu yule amekalia, nani atakuheshimu ukikalia? Kama mnashindana na mtu, mkosoe ndio, lakini mkosoe kwa msingi wa sababu na kwa njia ya heshima. Hata shule haiwezi ikawa na headmaster wangapi? Anajifanya yeye ni co-president. Yeye si co-president. Uhuru ndiye president, yeye ni mdogo wake. Unaweza kosoa kwa njia ya heshima. Nataka kuwaambia, sisi kama wazazi tunafundisha watoto wetu kuwa na heshima. Kama umeshafanya hivyo kwa boma yako, kwa nini ukubali mtu ambayo hana heshima, mkosa adabu, kuongoza nchi? Hata mtoto wako atashangaa, unamwambia kuwa na heshima na unachagua watu ambao hawana. Ebu nikueleze umuhimu wa heshima. Kama huna heshima kwa Wakenya, hautaheshimu mali yao, utaipora na kuweka kwa mfuko. Na nishawaonyesha iko watu hawaheshimu wenzao. Mimi nawaomba Kenya kwa dakika hii, mkiwa na hiyo matatizo nimeelezea, mnahitaji kiongozi amekomaa kisiasa, kimipango, baba wa maendeleo, baba wa uzalendo, mtu ambaye ataweka maslahi ya Wakenya mbele na yake nyuma. Mmeona kwa uongozi wa Raila Amolo Odinga, akiona nchi iko taabuni anasahau malalamiko yake, na ndio wakasalimiana na Uhuru Muigai Kenyatta, ndivyo nchi itulie. Wakati huu tunahitaji kiongozi ambaye anaweka Kenya mbele na sio mambo yake peke yake. Campaign, tunasikizana, campaign ya chuki imeendelezwa miaka 4. Tuchukie rais. Badala ya kufanya campaign ya kuchukia mtu moja, elezea sera zako watu wasikie. Na utamsikia baba hapa, utamsikia baba hapa akielezea sera za Azimio. Tukiwa na baba, namwachia aelezee, sababu kiongozi kinara ndiye mwenye kuelezea mipango. Jambo la mwisho kabisa, tutulie tu kidogo. Jambo la mwisho kabisa, nataka kuwakumbusha chama yetu inaitwa Azimio la Umoja. Ni kusema tunaunganisha Wakenya wote, makabila yote, vile mko hapa Laikipia, tuishi kwa amani, huduma tumpatie kwa njia ya usawa. Na hii chama iko na vyama zaidi ya 26. Nataka kuwaomba wafuasi wa viongozi mbalimbali, hakuna haja ya kupigia kelele kiongozi yeyote. Kura iko mfukoni mwako, hakuna mtu ataichukua kinguvu. Tuko hapa kunyenyekea, kuwaelezea ndio mtupatie kura. Kama unampenda fulani, mpatie kura kwa upole na usipigie mwingine kelele.
watu wa Azimio wasiwe na hiyo makelele makelele. Na kwa sababu tuko kwa kinyang'anyiro, Azimio ikipatanisha hao viongozi, tupate mmoja kwa kila kiti. Wewe mfuasi, kama sio mtu wako atawacho kwa kiti, kubali sababu tuko kwa kinyang'anyiro. Tukienda sote ni kama kupigia upizani kura. Tumesikizana? Tuwe watu wa amani, watu wa utulivu, watu wa heshima. Sasa bila kupoteza wakati wowote, na nikiambia hao wapizani wetu wawe na heshima na waone Mungu ametufungulia milango. Hii ni laiki pia hata siwezi nikaamini. Wacha niwaitie rais watano wa Jamhuri ya Kenya. Raila. Sana. Tafadhali wekeni mabango chini. Yote hiyo hiyo wekende chini hiyo karibu Nanyuki weka chini ili wale hii weka chini hii maina jenga hii. Weka hii chini. Maina niko naye hapa. Nataka wale watu waone yangu mzuri sana. Hiyo fold hiyo bango weka chini. Tafadhali. Tafadhali fold hiyo bango. Weka chini. Ili niweze kuona kila mtu. Weka chini kabisa. Sasa wana Nanyuki. Baba merudi. Mnafuraha. Waje kupiga bubuzela. Juzi tulikuwa kule Nanyuki. Amini na Nyahururu. Ikawa tumesema ni basi. Lakini baadaye tukajadiliana na gavana. Akasema tuangalie Rumuruti na Nanyuki tena. Na leo mkutano yetu mkubwa iko kule Nyeri, Ruringu Stadium. Lakini tuliamua kabla tujaenda Nyeri turudi tena Nanyuki. Sawa? Ili tusalimiane na watu wa Nanyuki, tuonane nao ana kwa ana. Tupige mbio la mgambo hapa. Ya kwamba sasa kumepambauka. Leo imebaki siku 12 peke yake. Wa Kenya wanaenda kwa debe. Simna hiyo. Mara ile nilipokuwa hapa niliongea na nyinyi juu ya mpango yenu kama zimio la sio. Sasa tarehe 9 mwezi ya ujao hii tunarudi kwa debe tena. Hii uchaguzi ya 2022 sio kama ile ya 2017 au ile ya 2013 au 2007. Hii uchaguzi ni kama ile ya 1963 na ile ya 2002. Unaona vizuri? Maana yake Kenya sasa imekuwa na ukombozi mara mbili. Ukombozi ya kwanza ilikuwa 1963 ambayo ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru na bendera tunasabaliwa na watu weusi. 2002 ilimaliza utawala ya chama kimoja. Nikamaliza mambo ya kiimla na udikteta
ikaleta demokrasia, ikazaa katiba mpya. Sawa? Katiba mpya ikaleta ugatuzi, sio? Sivyo? Sasa mko badala ya kuwa na PC, mko na gavana hapa. Mimi ninachagua, sio? Kuna bunge hapa hapa la Kipia. Zamani kila kitu kilikuwa kinafanyika kule Nairobi, sivyo? Hii ya mwisho ambayo tutafanya sasa. Hii tarehe 9 hii inaleta the third liberation of Kenya. Ukombozi wa tatu. Maana sasa na hii inaitwa the economic liberation of Kenya. Sasa ukombozi ya kiuchumi ya wa Kenya. Na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Na mama je? Tamesema wacha mazela bwana. Unawaacha hao watu wasikii vizuri. Tafadhali kijana. Tumesema hapa wa Kenya wako na adui wanne ambao imewashinda kuwabwaga chini. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tano ni umaskini, nne ni ufisadi. Ufisadi. Sasa ufisadi usipomaliza ufisadi huwezi kupigana na wale madui watatu. Ignorance, poverty and disease. Umeelewana vizuri? Ndio sababu mpaka tusustadi, tushike, tufinye, tunyonge ufisadi. Maana nyinyi hapa mnatoa ushuru kila siku. Tumetoa ushuru kila siku. Mama akienda duka pale akinua chumvi ametoa ushuru. Ukinua sukari umetoa ushuru. Kunua unga ushuru kubwa. Mkate, Coca-Cola, sigara, pombe ile ukichukua ile one for the road. Hiyo ni mama yao. Hiyo ni ushuru ambayo wewe unatoa bila wewe kujua. Upende usi. Lakini hiyo ushuru ikienda kule kwenye hazina. Wengine wako na njia ya wanakwenda pale wanapenya, wanatoboa, alafu wanachukua hiyo malini. Migi yako. Uhuru ilisema ati kila siku wanaiba bilioni mbili. Nelewa sasawa? Yanakuja naye amebeba hiyo pesa yake na gunia kwenu. Anakuja kwenu anasema nataka kufanya harambe. Kundi ya vijana harambe milioni tano. Kundi ya kina mama harambe milioni tano. Ati gari basi ya shule milioni kumi. Ati yo gari ya askofu kanisani milioni kumi, sio? Kila mwezi mmeona jamaa anakuja kufanya harambe hapa anatoa milioni 100 na mshahara yake ni milioni 1 na 1200 peke yake. Hiyo gine inatoka wapi? Inatoka wapi hiyo? Sio pesa yenu ambayo maiba, sio? Na kishaiba hapo watu wanampiga yeye makofi ati yeye ni mkarimu. Nasema akija na hiyo pesa msikatai. Mchukue. Lakini hapo nasema asante. Hapo nasema asante. Mwambie yeye tena kesho rudi na uleta nyingine, sio? Lakini akitoka namna hii, yeye nasema piga azimio, nasema inawezekana. Sawa sawa. Sasa tumeelewa vizuri. Sisi tumesema haya maadui watatu tunaweza kwa mamaliza. Kwa sababu tumetangaza kati kuanzia mwezi ujao kwa upande wa ujinga watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Sawa. Sawa. Na wakimaliza masomo yao vizuri kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu watapata ajira mzuri pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri ili waweze kuinua hali yao ya kimaisha na vile vile kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka kusukuma wilbaro nyinyi? Mmekataa wilbaro? Wangapi wamekataa wilbaro nione mkono hapa?
Nyone mkono. Mwambie yeye akome wilbaro apeleke kule Sugoi. Sawa? Sawa sawa. Na vile vile tumesema wale vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Tunaweka hazina pia. Pale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa ya kuanzisha biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa. Tumesema watu wa jua kali tutawasaidia watu wa jua kali. Kwa kutambua ujuzi wao inaitwa recognition of prior learning. Hello? Recognition of love. Tick, tick. Oh. Hello? Recognition of prior learning. Sawa. Ili kama wa... Hello? Inaonekana... Hello? Hello? Kendele? Iyo shahada wakiwa nae. Yani, labda wewe ni jua kali, huku kuwa na ile shahada kutoka kwa shule. You don't have the school certificate. Lakini kazi yako wewe unajua. Wewe umejua kuchoma vyuma, wewe ni welder. Mwingine ni mechanic. Mwingine ni electrician. Mwingine ni plumber. Mwingine ni seremala. Mwingine anajua kuzeeka manyumba na vigae. Sasa wewe una ustadi, sio? Kwa hivyo wewe sasa tunaotambua ujuzi wako na unapewa shahada na hiyo certificate ukiwa naye unaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa? Unaona vizuri hapo? Hata wale wa jua kali. Na mimi natoa shukrani sana kwa jua kali. Wale leo hii tena wametuleta hapa kwa njia ya kistarabu sana. Mimi na hata mkubwa yao tulikuwa naye hapa sahii. Ameenda Nyeri. Tumesema tuwasaidia jua kali kwa kupatia pesa ambaye gharama yake iko chini. Sio vile sahii wananyanyaswa. Ili waweze kukuwa na pikipiki yao wenyewe badala ya kuendesha ya watu wengine. Sawa. Sawa. Na vile vile kuwafundisha namna ya kuendesha pikipiki kwa njia ya usalama ili wasiwe wanapata ajali, wanapata majeraha mbaya mbaya. Sawa sawa. Sasa tumesema vile vile wale jamii ambayo ni maskini. Jamii maskini ambayo hawana mapato yoyote. Hakuna bala njaa imezuka mahali ingine. Ingine hakuna hata mtu mmoja ambaye ana mapato yoyote. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Vile inafanyika katika nchi zingine. Watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilling 6,000. Sawa. Hello. Wale wamama. Wamama ambao wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Single parent mothers, tunajua. Si wako hata mama hata hapa. Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane, sio? Mwingine walioana na mtu mwingine, maisha yakawa mbaya, wakawaachana na watoto. Yeye ni hiyo talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Dali nakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Sio? Unajua hawa wanapata shida mingi sana wa mama. Watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Sasa.
alafu sisi tutajenga viwanda. Tutajenga viwanda ili tuweze kutengeneza bidhaa ambayo sasa zinatoka nje. Hapa Nanyuki kulikuwa na Titex na Montex, yote ilianguka. Tutafufusha Montex, itarudi hapa ili vijana wapate ajira sawa sawa hapa. Sawa? Eh? Tutasaidia wafugaji. Tutaleta bima ya mfugo, livestock insurance scheme, ili yale mifugo yanakuwa insured, ili kama ng'ombe yako au mbuzi au kondoo na kufa, unapata pesa kutoka kwa insurance company. Sawa sawa. Mambo ya hati miliki ardhi, title deeds, hati miliki ardhi hapa la kipe, najua ni swala nyeti, sio? Na Joho tayari amwambia nyinyi, yeye ndiye anashughulikia mambo ya ardhi hapa. Hizo title deeds zitatolewa, na yale ambayo yamenyakuliwa kwa njia ambayo si halali yatarudishwa kwa umiliki ya umma. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kuinua Kenya kutoka hali ya ufukara tupeleke kwa katika hali ya utajiri. Ndio sababu tumekuja ili tupige sasa mbio na mgambo kuambia nyinyi kwamba kumepambauka. Tarehe 9 mwezi ujao, wangapi kati wenu wako tayari kupiga kura kwa baba na mama? Sasa mimi sitaki nyinyi mpeleke mimi na Martha kule juu, na hapa chini mnaoichagua adui wetu. Chagua adui wetu hapa chini, watanipinya makende. Unataka nifinywe? Unataka nifinywe? Eh? Mtachagua watu yangu? Tuchagua watu yangu? Nasema timu yetu inaitwa Azimio, sio? Minataka yeye toke Azimio mpaka juu, ili six piece, sawa sawa? Nikisema semani Azimio. MCA. MCA. MP. MP. Women rep. Women rep. Senator. Senator. Governor. Governor. Rais. Sasa niko hapa na senator anatoka hapa, deputy governor alikuwa candidate juzi, tulikuwa na yeye bwana Maniki na Maina. Hello, hello, hello. Tulikubaliana, nataka yeye mwenyewe aseme. Nanyuki oye! Sisi tumeongea na baba ametoa amri, na kama rais wetu tumetii amri. Mimi na support Maina Njenga kiti ya senator. Mungu ni mwema wa Kenya, Mungu ni mwema. Yoho sasa meika laikiti ya kauti. Kumekucha laikiti ya na Maina Njenga. Seneta fresh laikiti ya ni Maina Njenga. Sasa kuna ile governor candidate. Huyu alikuwa anasimama na chama ya mama Martha na Kenya. Wacha yeye aseme vile. Nanyuki hoi. Mimi nilizungumziwa na mama Martha Wangari Karua, na kwa sababu ya kushikanisha Azimio, mimi nikatii amri, na wakaniambia kwamba hawataniachilia na watanichunga niweze kusupport Azimio.
Asante ni sana. Kama yuti wasema ni maina jeka Kula zote raikipia ni maina jeka Tano freshi Raikipia resti wote wameamua Raikipia isti wote wameamua Raikipia nazi wote wameamua Hello? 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 Kuna wale ambao bado wako katika race wanaendelea. Kwa mfano bwana Theta Mwangi na kadhalika. Tunaongea. Tunaongea na tukikubaliana tutatangaza. Sawa sawa. Sawa sawa. Sisi zote tuko kama Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa Gavana wa Laikipia ni nani? Gavana wa Laikipia ni nani? Wangapi wanapiga kura hapa nione, nione mikono. Haya. Mwisho sasa. Vijana. Nataka mkubali kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono kuwa wanajeshi wa baba? Sasa tarehe 9 ya mwezi ujao yani baada ya siku 12 baba atapiga parapenda alfajiri. Unaelewana vizuri? Hello? Waje mvuzela. Itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jesse about turn. Jesse fire. Vijana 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 fire. What's up, guys? This is Winnie Odinga, aka Togo, aka Kazi. On August 9th, me, myself, and I will be at my polling station bright and early to cast my vote. Guys, be at your polling station and cast your vote as early as possible because your vote really, really counts. Fam, vote blue, vote Baba Namatha, vote Azimio.